Ay, hapana, hapana madam. Hapana. Honestly, hapana. Siwezi jitayarisha. Unanichafulia hapo. Siwezi jitayarisha. Unanichafulia hapa madam, ai. Sintakulipa. Ebu angalia mtu tuwili. Hapa na hapa. Ni kwa nani kumeparara? Honestly, angalia. Utanilipa kuchafua gari? We, ngojea nijitayarishe tuende. Ni nini nakuwa mbaya na nyinyi clients? Kwa nini mnacheleweshanga? Mimi najitayarisha, niliamka mapema, nikajitayarisha, niko nje na kuongojea. Ni mahoni. Mimi nilikuwa nakupikia. Nataka nishinde nikiwa. Nikutafutie ile nguo utavaa, nikuchukulie viatu, nikutayarishie maji, nikutayarishie bafu. Kama unafanya hizo zote na natoka mapema, kwa nini usijifanyia hizo zote na utoke mapema? Wacha nikwambie hata tunaweza fanya nini? Tunaweza fanya test. Siku moja badala ya hiyo unasema unanipanga, nijipange. Wewe ukijipanga hautapiga nguo pasi, utavaa shati imekunjana. Na nitatoka mapema, hakuna hii kitu itapungua nikisipopiga nguo pasi. Niende nikiangaliwa, kwani wewe na yeye ukupigia dereva nguo pasi? Hakuna mtu anaangalianga hivyo siku hizi, mambo ilibadilika, watu wanajifanyia mambo. Hakuna, najua nikikosa ana kufanya unasema mimi client wangu afanyangi, afanyangi. So wacha nikutayarishe, mimi nitajitayarishia kwa gari. Hapana. Kwa trip tukisonga. Sasa unanichafulia hapo, tunaenda mara umeangusha products hapo. Nitakuoshea. Hii tu hii kidogo hivi. Sasa ukimaliza foundation uanze nini mjengo. Ukimaliza sijui nini ufanye. Lakini nakaa poa. Alafu jioni unaachelewa ati natoa tena. Sasa haja gani kuweka kitu tena jioni unaenda kutoa. Sasa nataka nilale nayo kwa pilo. Unajuanga vile unakaanga vizuri ukiwa natural. Ushaiambiwa unakaa vizuri ukiwa natural. Lakini pia hii inafanya nakaa vizuri zaidi. Hauwezi jikuna unajikuna hivi. Inaongezea kidogo. Unajikuna hivi. Si ati ni mtu mwingine, si ni mimi tu bado. Unakaa poa sikatai. Na umeamua ni hadi 10 na DC time. Arra. Lazima tufike Jamaica. Lakini hapana client, kwa nini huwa mnatuchelewesha? Mimi nimejitayarisha mapema na ni vizuri hii mambo tuongee. It is a national disaster. Wewe unajitayarisha, unaingia, unabadilisha nguo, unatoka na nyingine, unatoka sijui na kibeti nyingine. Sikia, ni sawa. Nimejitayarisha, tumetoka jams ndio hii. Umefika wapi? Si jam ndio hii. Exactly. Sasa, my point. Kama tungetoka mapema, hatungepatwa na jam. Jam iko kila saa. No. That's what you don't understand. Kuna reason watu wanamkaga mapema. Nime blend vizuri. Sijui. Wewe wale watu wako na pesa, wale watu unasikianga ni mabilionea, unadhanianga wanaamka kupiga makeup. Sijui. No, utaki kujua. Sasa wewe ni bilionea. Wewe unajaribu. Wewe ni bilionea. Hapana, zinatafuta. Unajua aje? Unatafuta. Sasa unajua aje story ya billionaires? Mimi sipatangi because it is given. Kuna vitu hawafanyangi. Unadhani they go out of their way ati anajishebedua, anajipaka. So you don't want me to look good? You don't want me. You don't want me. Ushaisikia watu wako na pesa wakiongea hiyo kizungu. Sasa you don't want it me. It is good you run good with the video. Unaona billionaire hajipaki makeup. So what are you trying to say? Wewe unaonaga vile Mike Zuckerberg anavaa? Mike Zuckerberg anavaa ka t-shirt. Wewe jaribu vaa hivyo. Na ndavaa. Jaribu vaa hivyo uone ukiambiwa uko. Hapa mnataka sijui tudunge masuti, tujue. Kwa nini tusilane na hawa watu? Because Jeff we are Benzo. Not them. Jeff Bezos. Hao watu. Because we are not Jack them. Mama Jack Ma ushaiona vile anavaa? Suti. Anakaa ordinary hata unaweza mwambia wache ukumbavu. We can't be like Mudu them. Mudu ana support our economy. Wewe vaa no, kama ni kusema wewe. Nasema, we waste a lot of time kwa vitu ambazo hazifai. We waste a lot of time kwa vitu ambazo hazitupatii manufaa. Sasa angalia, duga haka nika bagi. Haka una kamondo. Duga haka kakona, wacha tuangalia. Brush one, please, brush Dereva. Two, please. Brush three. Please. Sasa hii ni please. Nini, inaka please. Dawa ya kuwa mchua. Hii ni nini, angalia. Kakitu kameka hapa miaka. Sibu unapendanga nikika vitu. Na uko na hizo vitu zote na hauna sanitizer. Niko nayo ndio hii hapa sanitizer. Iko wapi? Ndio hii. Hii. Ka sanitizer kadogo. Lakini hizi manini ni kubwa kubwa. Wewe mwenyewe we waste hapana client. Na hii ndio ina waste time. Wewe unataka tukienda kwa mabeshte zako uniintroduce ndio huyu mama. Ndio huyu mama. Mama na hatuna pesa. Mama na hatuna pesa la sasa. Ndio huyu mama, mnaweza tupea lift. What is that? Ate ndio huyu mama tulikuwa tunaomba lift na mama. Amejipaka makeup. Hiyo pesa mungesave muende mnunue gari. Sikizi gari mpaka kuna 150. Ah. Sasa madam unasikia? Mimi. Nimesikia. Hii mpaka safari haiendeki. Mnafanya clients, mnafanya tunachelewa safari. Mtu hawezi hapana. Wewe umejitayarisha umekaa kwa gari unazeekea hapo hata umeanza kuchafuka. Okay, kesho sasa. Unarukiliwa na umbwa. Sababu mtu. Nobody. Have you ever realized nobody actually cares? You care. Nobody actually I notices. I care. I personally care. Kama, I want to feel good. Ebu kama saini kulize na usiangali, umevaa kiatu gani?
Unaona? Sandals. Niji umesikia? Ni kala haka haja kuangalia. Unaona? Unaona? Oh, uji. I nobody. Kimo setsa umeva kiatu gani kwani? Nobody actually cares. I care. I want to feel good. I want to look nobody good. Nobody actually cares. I want to feel good and I want to look sawa, good. Sawa, feeling good. Nani alisema kuvaa ndio unafanya una feel good? Si utembe uchi. Oh, maybe I'll feel good. I look so good by the way. Si utembe uchi. I feel, I see ushike hapa. Wee. Ebu mshike adabu clients. Msikuwa mnatucherewesha. Ni sawa, tuchoko tunamkawana wa alia. Msikuwa mnatucherewesha because but lazima uprepare dereva. Na dereva sikatai kwani mimi huwa siprepare. Ukikosa kumprepare atoka na kola inakaa hivi shati japiga. Sasa simuache kutuprepare. Unajiteteanga na hii. Ukiacha kuprepare atapata client mwingine anasema wewe usilishindwa na kazi. Sasa wachana na yeye. Wewe na hata ukikaa hivyo mimi nitapata mwingine. Unajua umekaa kwa gari haujui nani amenipita. Uko kwa nyumba unajipodoa haujui nani amepita. Sasa sasa dere sasa enda na huyo. Dakika moja utakuja upate dere hayuko. Ni ajire. Endelea tu hivyo. So it is na not. Na nywele yako dereva please. Wachana na nywele. Mimi niko sawa. Ah hiyo nywele nyoa. It's good to be neat. Kwani mimi ni sweater? Wacha tufanye hivi. Sawa tutajaribu lakini jaribu ngu na harakisha. Hata kani nguo zingine kuja uvalie hapa. Kwani siwezi sikia vizuri ukivalia hapa? Well. Unaona? Ai hawa ni kama walifunga. Well. You see? Ah, wewe hebu tukae hivyo. Mm. Ah, mambo inakuwa sawa. Okay, nime get point yako. Thank you.